Mhubiri 8:11. Ndio mimi nawaambia kweli mimi. That's why I tell you the truth. Vijana msizoe uovu. Boys and girls don't be used to evil. Wasichana msizoe uovu. Girls don't be used to evil. Lango la mbinguni utasema niliona fulani. You won't say I saw somebody in heaven. Utasema niliona Johanna. You won't say I saw John. Hallelujah. Hallelujah. Kesho dhiki itakuja. Tomorrow tibu will come. Wamtenda Mungu dhambi, kesho dhiki itakuja. Utamuomba nani? You're committing sin against God. Whom will you pray to tomorrow? Maana ukimkosa maadamu mwenzako. Because when you wrong a human being. Utamuomba Mungu atasamehe. You'll pray to God that he forgive. Sasa ukimkosa Mungu mwenyewe, umkose yeye. When you wrong God himself. Na roho wake mweri, umkose yeye. You wrong God himself. Kesho utamuita nani? Tomorrow who will you call? Hallelujah. Hallelujah. Tusome hiyo Mhubiri 8:11. Ecclesiastes 8:11. Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya alitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu ujidhibitisha ndani yao ili kutenda mabaya. Because sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the heart of the sons of men is fully set in them to do evil. Hukumu, condemnation, juu ya tendo baya haitekelezi haraka. Upon an evil act is not executed. Maana Mungu ni mvumilivu. Because God is so persevering. Ungojea mwanadamu. Waits for a human being to repent. Mungu ni mvumilivu, ungoja sana. God is so persevering, waiting and giving time. Unafanya kama hasikii. And sound like he's not hearing. Unafanya hayo mzima. You are doing that, you are very much sober. Unafanya hayo huna madhara. You are doing that, no injury. Kazi zako zinafanikiwa. Your works are prospering. Lakini je, utendalo ni jema? But now what you are doing, is it right? Na shetani ufanya mtu awe shupavu kwa mabaya. And the devil will make one be a champion of evil. Hata ifanane ni kama wafanya jema. And sound like you're doing what's good for you. Hata ushawishi wengine, kwani wewe unaogopa nini? And even influence other people, what do you fear here? Hata mwingine ashawishike na ni kweli. Want to be influenced and it's very true. Kwani mimi mbona niwe mjinga? Why should I be a fool here? Hata naye aingie mabaya. Him to get to evil. Ndio nimekuambia. That's what I've told you. Ni mtu awe na wokovu wa kujichagulia mwenyewe sasa. You have a choice in your own salvation. Hallelujah. Hallelujah. Anasema hukumu juu ya tendo he baya. He says sentence against an evil act. Haitekelezi haraka. Is not executed. Hata naye lifanya. One doing. Uthibitika kana kwamba anafanya haki. Is confirmed as if he's doing what's right. Amelaumu, amechukia, amenungunika tena yuko sawa. Blaming, hating but still okay and healthy. No. Kinasema ndugu msinungunikiane msije mkahukumiwa. It says brethren don't murmur against each other lest you're judged. Na hukumu ya mabaya huja ghafla. And the condemnation of evil comes suddenly. Anasema ukimkosa Mungu. He says when you wrong. Ukimkosa mwanadamu. When you wrong your fellow man. Mwana wa Adamu utasamehe. The son of man you shall forgive. Je, ukimkosa Mungu? What if you wrong him God? Na roho wake wa. And his spirit. Utamuomba nani? Whom will you pray unto? Utamuomba nani? Whom will you pray unto? Hallelujah. Hallelujah. Ndio maonyo haya yote. That's why all this warnings. Lengo ni mtu angaa ugeuke. At least for one to reform.